Sema siondoki bila vitu vyangu. Sema hata kwato ya mguu siachi kwa jina la Yesu. Sema amen. Israeli walikataa kwenda. Kilipo umana waliambiwa endeni basi na muache kila kitu. Musa akasema atuache kila kitu. Ingawaje tuko utumwani, tuko tayari tukaekae utumwani, lakini siku ya kuondoka tuondoke na kila kitu. Sema amen kama unaelewa. Wanyang'anye kilicho chako. Ukirudishe kwako. Wana wa Israeli hawakwenda kufanya kazi wapate dhahabu, vumba, manemane, mikufu, chakula, mifugo. Ilifika siku maandiko inasema chochote walitaka. Hebu sema kutaka. Kwa Wamisri waliwapea. Yaani mtu anakuja kwako anakuambia nipe mshahara wa mwezi mzima. Akuulizi umefanya kazi kwa nani? Anakupea. Wakapewa usiku mmoja, wakaondoka na dhahabu na mali ya Misri. Kwa nini? Ni wao walikuwa wameifanyia kazi. Sio ndio walikuwa watumwa wao. Ni wao walikuwa wameifanyia kazi. Hebu inua mkono mmoja sema Bwana Yesu. Yeyote ambaye bila mimi kujua alinifanya niwe mtumwa wake, nikatumika kwake, akapata mali, akanitupa mikono mitupu, ninamnyang'anya rohoni kilicho changu kwa jina la Yesu, na kiamisha kama vile Yakobo aliamisha utajiri wa Laban ukafanyika wake, na mimi naamisha kwa jina la Yesu utajiri wa waovu na waamishia kwangu kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante kwa maneno yako machache. Mwambie asante, asante kwa maana imetendeka, asante kwa maana umehama, asante kwa maana umekuja, asante kwa maana ule utajiri umefika. Karibu utajiri kwangu, karibu mali kwangu. Sasa hapa ndio nyumbani, hapa ndipo mlipangiwa kukaa tangia siku ambayo Mungu aliwaumba, alikuwa amewapanga mwe wa kwangu. Kaeni hapa, utajiri tulia, magari tulia, ndege tulia, makambuni tulieni, hapa ndipo nyumbani, hapa nipo penyewe. Ingieni ndani, karibuni ndani, karibuni ndani kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu, karibu ndani, na mtulie, na mtulie kwa jina la Yesu, na mtulie kwa jina la Yesu. Inautoa ule utajiri mabawa ili ukae na utulie hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema utajiri tulia, ukifika usimee mabawa. Sema kwa sauti, ukifika usimee mabawa. Utulie kwangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Libarikiwe jina lako Bwana mtakatifu, kwa sababu ya kila mtu amenisikia leo hii. Hapa na wale walio kwenye mitandao na redio, ninawafunika wote kwa damu ya Yesu Kristo. Nawaombea kwako ya kwamba asiwepo mtu atakayebakia vile alivyokuwa tukianza. Ninawainulia kiwango kipya, nawapatia na baraka. Nafunga uchawi wa kila aina, na napandia wapendo hawa baraka zako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.